Anna shika tambla. Anna makarudu. This one looks like desperado. This one looks like white cap. Or like a balozi. So acha nianze na hii. Hey yo, kwanza ni baridi maze. Unadhani iko inalipua jaba aje kwanza. It's giving kitu nimekunywa. Inakaa kuonja kama laga ya kawaida. Ngoja kidogo. Kuna asali hivi. I'm not a beer person. Naijua. In a taste. Hiyo ni white cap. Nakaa nimeanguka nianguke hapa. But it's not white cap. It's lighter than white cap. Mimi ni Tusker bwana. I'm njogu. I'm drawn on the bottle. Iko polite. So this one I can drink. I can drink at a 3-4 beer, like cans comfortably. So watch out, jaribu ingine tusikie. Hii ingine. Nipige hii. Me, I don't know this guy. Hii ni kai nashika sana. In terms of flavor, taste yake ni stronger kuliko hii. Hii ndio jabia nimezoea tu. Hii ni kai naweza nilewesha. Au no sizi kunywa hii mob. Ngikunywa tano out. Hii iko more of it's concentrated. You know, like a beer shouldn't have like all of this. You see the ceiling, this is more rich. That's not a proper beer. This has more character. This one I would have after like time I'm tipsy. Then I forget about taste. So iko na kauzito fulani in terms of taste. See the same. Kuna moja iko na vitu zingine. If I'm choosing between the two, preference naweza endea hii. For the reason mimi nimesikia iko na kick mwenye nafaa. Naweza enda na hii. Hii utamu. Iko na kautamu fulani. Taste only, I would go for this one. This one bwana. Yeah, there's something about this formula. This. Naweza songa na hii. Na feel iko na hiyo taste ya mwanaume. Si polite sana ati nitaikunywa kama maji. Iya yeah, bro. Hiyo ni kubamba. Eh. Guys, mama, if I fuck this up, wale, my brother will be so disappointed. Ah, kabisa, kabisa. Guys, again, miss me that. But, wet cup is part of Tusker. Am I wrong? Gary! Niaje wase. Goda. Goda. Goda mgode. Kau na jina huo. We, kwani but si Tusker ni craft beer. In nadhani craft beer yangu ya kwanza. I'm crafted.